sura nzuri na njema tabia. Mithali 31 mpenzi walikuandikia, natamani niamishe watu wote duniani kupe wewe. Tubaki wawili kwa roho zetu ndege watu imbie, mana wamefanya mengi binti za watu na umewapita wote. Mbingu zime nipendelea, zime niletea malaika. Miujiza sio tu, miujiza sio tu. Magic wa divine, miujiza sio.